Me hizo Noela. Noela, umetokea wapi? Nimetokea Sinza. Natengeneza kucha, nafanya home service. Sasa nimekuwa mwezi wa 12 mwaka jana nimefanya kazi sana mfululizo. Nikawa nashindwa kutoa fungu la 10. Mwezi ulipoisha, yani sina hela, yani hata kurudia kutoa fungu. Ah, ulikuwa utoi fungu la 10. Yes. Basi labda ulikuwa upati hela nyingi. No, nimepata hela lakini ile time ya kusema nije kanisani pia nikaanakuwa mvivu, yani ufamizi. Basi mwezi wa 12 ulivyopita nikaona kama vile biashara imekuwa iko down na nini na nini mwezi huo kwanza. Mimi nikamwaahidi Mungu, nikamwambia kuanzia sasa nitakuwa nikifanya kazi, sisubiri mpaka nifike kanisani, nitakuwa natuma moja kwa moja kwenye namba ya simu kwa sababu unaijua. Basi kila nikifanya kazi kama ni 10,000 natuma 1,000, naandika na majina yangu hivi. Kila nikifanya kama iko 30,000 hivyo hivyo. Namaliza naiweka kwenye bahasha. Kila nikimaliza kuweka ile hela kwenye bahasha, napigiwa simu, wateja wanaongezeka wawili, watatu. Hivyo. He. Mpaka nafika. Leo Jumapili nilipokuja tarehe moja tena hapa na yeye tena ukaongea madhabahuni baba, ukasema kabisa msisubiri kuchukua bahasha hapo unaanza kuchomoa hela kwenye pochi unaweka. Mimi nikaja ile tarehe moja nilipofika nimekuja na hela yangu ambayo yani katika wiki sijawahi kuifikisha. Nikamshukuru Mungu nikaiweka. Jamani nivundoke tena Jumapili leo tena nimerudi hapa. Mchuzi umeongezeka. Kutokea kwa wiki moja nikaingiza 600,000. Kwa wiki moja nikaingiza 600,000. Haijawahi tokea. Yaani imekuwa surprise, nikasema Mungu mimi nataka nikushuhudie. Ninakuombea kazi zikufuate. Pesa zikufuate. Tenda zikufuate.